time for our hadithi. Hadithi, hadithi. When I say hadithi, hadithi, say hadithi njo. It's the same as story, story, story come. Okay? Hadithi, hadithi. Hadithi njo. Hadithi njo. Very good. Vizuri sana. So today our story is going to be about Mbwa na Paka. Mbwa is a dog. Paka is a cat. Mbwa na Paka. Hadithi yetu ya leo itahusu Mbwa na Paka. Hadithi yetu ya leo ni kuhusu Mbwa na Paka. Hapo zamani za kale, siku ambazo Mbwa na Paka waliweza kuongea kama binadamu, paliondokea Mbwa na Paka. Mbwa na Paka walikuwa marafiki sana. Walikuwa marafiki. Siku moja waliamua kwenda kutembea msituni. Walipokuwa wakitembea msituni, walipatana na simba. Simba aliwakaribia. Hizo siku wanyama hawakuwa wanaogopana, ilikuwa kitambo sana. Simba aliwakaribia, akaongea nao na baadaye wakakuwa marafiki. Jioni walirudi nyumbani pamoja. Sasa tuna wanyama wangapi? Watatu. Mbwa, Paka na Simba. Mbwa, Paka na Simba. Sindio? Siku nyingine pia wakaamua kurudi kutembea msituni. Walipoenda kutembea msituni, Simba aliwaonyesha Mbwa na Paka. Oneni pale, kuna dhahabu. Simba, Mbwa na Paka waliona dhahabu. Walifanya nini? Walipoona dhahabu, waliamua kusaidiana kutoa dhahabu ili waende wauze wapate pesa, wawe matajiri. Sasa Simba, Mbwa na Paka walisaidiana, wakatoa dhahabu, wakachukua dhahabu, wakaenda wakauza, wakarudi na pesa nyingi. Kuanzia hiyo siku, Simba, Mbwa na Paka walikuwa matajiri sana katika eneo hilo. Na hadithi yangu inaishia hapo. Hii hadithi inatufundisha nini? Hadithi hii inatufundisha ni vizuri watu kuungana pamoja ili wafanye jambo. Kwa sababu watu wakiwa wengi, jambo litafanyika vizuri, lakini mtu akiwa mmoja itakuwa vigumu kidogo. Ingawa pengine mtu mmoja anaweza fanya jambo, lakini watu wakiwa wengi, jambo litafanyika kirahisi. Sawa sawa. Asante sana kwa kusikiliza hii hadithi. Natumai imekusaidia, umeweza kuzoesha masikio yako kusikiliza Kiswahili na umefurahi, pengine umesikia maneno mawili matatu, si ndio? Asante sana kwa kusikiliza hii video.